machafuko kilipoja ndipo Mungu kaikumbuka dhambi ya Babeli. Wakati huo pepo nne za nchi ziliachiliwa kubomba juu ya nchi na kwa bahari. Kaonekana malaika aliye na kidau cha wino cha mwandishi kiunoni, akirejesha ujumbe mbinguni kwamba watakatifu wote wametiwa muhuri. Kisha njaa ya neno ikakidhiri na kuwaadhiri wasiotenda haki. Kikombe cha uasi na machafuko kilipoja ndipo Mungu kaikumbuka dhambi ya Babeli. Wakati huo pepo nne za nchi ziliachiliwa kuvuma juu ya nchi na kwa bahari. Kaonekana malaika aliye na kidau cha wino cha mwandishi kiunoni, akirejesha ujumbe mbinguni kwamba watakatifu wote wametiwa muhuri. Kisha njaa ya neno ikakidhiri na kuwaadhiri wasiotenda haki. Amri ilipotolewa kwamba Mungu wa ibada ya sanamu abudiwe, na yale mapigo saba kuzidi kwa wenye dhambi, wana wa Mungu mkuu walisimama imara na kutetea ibada ya sabato. Ndipo walichukizwa wakidhani wa sabato wamewaletea machungu. Hata wakaitenga siku moja watawaondoa duniani. Amri ilipotolewa kwamba Mungu wa ibada ya sanamu abudiwe, na yale mapigo saba kuzidi kwa wenye dhambi, wana wa Mungu mkuu walisimama imara na kutetea ibada ya sabato. Ndipo walichukizwa wakidhani wa sabato wamewaletea machungu. Hata wakaitenga siku moja watawaondoa duniani. Sogeleana yakigongana gongana na kutengeneza mwanya kuliko tokea utukufu wa Mungu umao kama jua duniani, kukawagiza angani kukaandikwa sheria ya Mungu na ya sabato kunga zaidi kisharika. Ona wingu ndogo jeusi kumbali takwimbani nusu mkono wa mwanadamu. Wingu ilo kasongelea karibu likawali na utukufu mkuu, ndani yake kaketi mwana wa Mungu. Nipo makabila yote ulimwenguni waliomboleza. Nikaona mawingu yaliyosogeleana yakigongana gongana na kutengeneza mwanya kuliko tokea utukufu wa Mungu ung'ao kama jua duniani, kukawagiza angani kukaandikwa sheria ya Mungu na ya sabato kunga zaidi kisharika. Ona wingu ndogo jeusi kwa mbali takwimbani nusu mkono wa mwanadamu. Kasongelea karibu likawali na utukufu mkuu, ndani yake kaketi mwana wa Mungu. Nipo makabila yote ulimwenguni walipomboleza. Amri ilipotolewa kwamba Mungu wa ibada ya sanamu abudiwe, na yale mapigo saba kuzidi kwa wenye dhambi, wana wa Mungu mkuu walisimama imara na kutetea ibada ya sabato.
ndipo walichukizwa wakidhani wa sabato wamewaletea machungu. Hata wakaitenga siku moja watawaondoa duniani. Amri ilipotolewa kwamba Mungu wa ibada ya sanamu abudiwe, na yale mapigo saba kuzidi kwa wenye dhambi, wana wa Mungu mkuu walisimama imara na kutetea ibada ya sabato. Ndipo walichukizwa wakidhani wa sabato wamewaletea machungu. Hata wakaitenga siku moja watawaa